Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Jamani, karibuni sana leo kwa mwenge social leo katika usiku wa Ana. Sina leo ni siku ya furaha na nikapenda of course kila mmoja jiweke vizuri kwa kisha kwamba kama yuko atacheka ata enjoy, lakini pia tutacheza sana muziki leo bwana. Sio namba ndio tumo mzuri. Sasa hivi tunapowakaribisha ndani mamates ili waweze kuweka ukumbi vizuri after kukaribisha binti yetu. Studio. Naomba moja kwa moja sasa walete ndani mamates. Kwa nama mbilishe kia kilineo.
Ndio, makofi tena. Safi sana. Sasa tuna keki mbili za kutoka kwa familia zote mbili kama shukrani. Keki ya kwanza itaenda kwa familia ya bibi harusi. Pale kuambia asante kwa malezi yenu. Mimi naondoka kuwabariki studio. Wenzetu yanafanya kazi nzuri sana bwana.